إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيباً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama vile ambavyo ninavyohusia nafsi yangu mwenyewe, tumche Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Illa liya'budun, illa waniabudu. Ndugu zangu katika imani, tafsiri za wanazuoni walizotafsiri aya hii, wako waliosema lengo la kuumbwa kwangu mimi na wewe, kama Mujahid rahmatullah alayhi, kama inda tafsiri al-Imam al-Baghawi, kwamba lengo la kuumbwa mimi na wewe ili mimi na wewe tusome kisha tumuabudu Allah tabaraka wa taala vile Allah anavyotaka. Allah anasema sikuwaumba majini na wanadamu kwa kuwaleta katika ulimwengu huu ila wapate kumwabudu Allah. Na katika kumwabudu Allah, Allah amempa mwanadamu mitihani na khiari, akamfanya kuwa mwenye khiari, matashi ya kuchagua katika mtihani ule ambao Allah kaumba pepo na moto, kaumba khairi na shari. Allah akampa nafasi mwanadamu ya kuwa mwenye kuchagua yale anayotaka yeye. Ma uridu minhum min rizqi, Allah anasema sitaki kutoka kwao rizqi. Wa ma uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Kwa nini? Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah subhanahu
yeye ndiye ambaye mwenye kuruzuku na mwenye nguvu aliyekuwa madhubuti. Wewe umeletwa kwenye ulimwengu, mwelekee Allah, mtegemee Allah, kwa sababu sifa yake huwa Razzaqu dhul quwwati al-matin. Wewe fanya yale anayoyataka yeye Allah, chukua sababu za kufanya kazi, mtegemee Allah, kisha muachie yeye, uone jinsi gani anavoruzuku, anavofungua milango ya kheri kwako wewe. Hutuba yetu ndugu zangu inazungumzia dhamana ya Allah juu ya riziki za waja wake. Utaona jinsi gani leo Waislamu tusivyokuwa na yakini na mtoaji wa riziki ambaye ni Allah. Nyoyo zetu zina wasiwasi, nyoyo zetu zimejaa uoga, kwa sababu yakini kwamba kile alichotuandikia Allah, wengi miongoni mwetu hatuna hicho katika vifua vyetu. Ndio maana utaona wanadamu wengi wamejaa husda nyingi, chuki, vifundo, ni kwa sababu dhamana ya kujua anayetoa riziki ni Allah watu hawana. Ndugu yangu katika imani, riziki yangu mimi na riziki yako wewe imeandikwa siku ambayo malaika aliyetumwa na Allah kuja kukupulizia roho wewe ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Rawal Imam Muslim min hadithi Abdullah bin Mas'ud Abu Abdurrahman qala hadathana Sadiq al-Masduq wa huwa alayhi salatu wassalam. Anasema Abdullah bin Mas'ud ametuhadithia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeye mtume mwenye sifa huwa Sadiq, ni mkweli, Masduqun, mwenye kusadikiwa kwa yale anayosema. Inna ahadukum, hakika ya mmoja wenu, yujma'a fi khalqi ummihi, anakusanywa katika fuko la uzazi la mama yake, 40 yawman nutfa, siku 40 amewekwa katika mfuko wa uzazi, akianza kuwa tone la manii lochanganyikana kati ya mwanamume na mwanamke. Thumma yakunu alaqata mithlu dhalik, kisha linakuja pande la damu mfano huo wa siku 40 katika mfuko wa uzazi wa mama zetu. Thumma yakunu mudghatan ba'da dhalik, kisha inakuwa mifupa baada ya siku hiyo. Thumma yabhathu Allahu malaka ilayhi, kisha Allah anampeleka malaika katika mama yule, katika fuko la uzazi lile, fayunfakhu fihi ruhu, malaika anampulizia roho kwa amri ya Allah, mtoto yule akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Wa yu'mar bi arba'a kalimatin, kisha malaika anamtamkisha, kwa maana anamuandikia mambo manne kabla hajaja kuona ulimwengu huu. Fayuktab bi rizqihi, anaandikiwa riziki yake, ataanza kula chakula hiki na hiki na hiki, riziki yake atamiliki hiki na hiki na hiki katika ulimwengu huu, mpaka siku ambayo malakul mauti anakuja kumtoa roho yake. Anaandikiwa katika tumbo la mama yake, birizqihi wa ajalihi, na siku atakayokufa katika ulimwengu, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyun am sa'id, atakuwa mwema au atakuwa mbaya, litaandikwa kwa elimu ya ghaib alokuwa nayo Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wewe muislam unasadikisha maneno ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba riziki yako Allah ameiandika kabla wewe hujavuta pumzi za ulimwengu huu, kwa nini uwe una papatiko? Kwa nini uwe una chuki? Kwa nini uwe una husda?
Kwa nini wewe una roho mbaya kwa waja wa Allah? Hii ni neema ambayo Allah amemruzuku kila mmoja, na ananikumbusha mimi na anakumbusha wewe. Ya ayyuhan nas udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzukukum minas samai wal ard la ilaha illa hu fa anna tufakun. Allah anasema, enyi watu, kumbukeni sana neema za Allah zilizokuwa juu yenu, zilizokuwa juu yenu. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzukukum minas samai wal ard. Je, yupo Mungu mwingine, yupo muumba mwingine asiyekuwa Allah anayeweza kuwaruzuku nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Hivi yupo anaweza kukuruzuku wewe? Yupo ambaye anaweza kamiliki pumzi zako, chakula chako, maisha yako asiyekuwa Allah? La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Fa anna tufakun, mbona mnababatiko nyinyi? Mbona hamna utulivu wa nafsi? Hivi wewe Muislam ukijua riziki yangu aliandikia Allah nitaipata mimi, hakuna anayeweza kuichukua, kwa nini uwe katika maisha hayo? Wa fis samai rizqukum wama tu'adun, huko mbinguni yuko Allah ambaye yeye amedhamini riziki yako na yale alokuwa ameahidi wewe. Elekea kwa Allah. Ndugu yangu, ndio maana leo utawakuta Waislamu waliokuwa wengi bado wanashaka katika riziki zao. Hasan Basri rahmatullahi alayhi, mwanachuoni katika kibaru tabi'in, aliyenyonya maziwa kwa mke wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ummu Salama aliyemnyonyesha mama yake min ar-radha'a. Hasan Basri anasema, qara'tu fi 90 mawdhi'an min al-Qur'an al-Karim, nimesoma ndani ya msahafu mwanzo mpaka mwisho nikakuta maeneo 90, anna Allah azza wa jalla qaddara al-arzaq wa dhammanaha ala khalqihi, Allah amekadiria kwa kila mmoja riziki yake kwa waja wake, na akaidhamini kwamba ataipata kwa wakati wake na atailinda na kuhifadhi. Allah mara 90 ndani ya Qur'ani anampa ahadi Muislamu, anasema wa qara'tu fi mawdhin wahid, lakini nikasoma sehemu moja tu ya Qur'ani. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i, shaytani anakuahidini ufukara na anawaamrisheni mambo mabaya. Fashakakna qawli sadiq, watu wakatia shaka kauli ya mkweli ambaye ni Allah aliyoumba wao, wakamsadikisha muongo Ibilisi laanatullahi alayhi. Ndio maana leo Waislamu, angalia maduka matatu ya Waislamu, moja lianze kuuza jingine lisiuze, utaona vinyongo baina yao. Watakwenda hata kwa waganga kuhakikisha, mbona mimi duka langu haliuzi la mwenzangu linauza? Kwa sababu hatuna imani fika yaqini kwamba mwenye kuturuzuku ni Allah tabaraka wa taala. We Muislamu, fungua kifua chako, ona waja wema waliokuwa wametangulia. Imam Shafi'i rahmatullah alayhi anasema, alayka bitaqwa Allah in kunta ghafilan yaatika biarzaki min haythu la tadri, juu lako wewe ni kumcha Allah, kumwogopa Allah, itakujia riziki yako wewe pasina wewe kutarajia. Hata Allah kasema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib, sema mcha Allah, riziki yako itakuja tu. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu razik, nini unaogopa ufakiri wewe Muislamu?
na Allah ndiye mwenye kuruzuku. Fakaifa takhafu al-faqra wallahu razak wa qad razaka at-tayra wal-huta fi al-bahr. Allah amewaruzuku vindege vidogo visivyokuwa na nguvu, amewaruzuku baharini wanyao samaki wa kila namna, riziki yao inakuja hivyo. Wa man dhanna anna rizqa yati biquwa ma akala usul shay'an min nasl. Ingelikuwa riziki inakuja kwa nguvu au akili, basi vijindege vidogo vidogo hivi visingepata riziki yake, vingekufa kwa njaa. Lakini dhamana ya riziki iko kwa Allah ambaye amedhamini kwa kuwapa waja wake. Wewe Muislamu, fungua nafsi yako, elekeza maombi yako kwa Allah, jua kwamba anayeruzuku ni Allah. Mmoja katika wanazuoni masalafi ridwanullahi alayhim anaitwa Amir ibn Abd al-Qais rahmatullahi alayhi, anasema masala ya riziki haya, masala ya riziki haya, anasema arba ayat fi kitabillah, aya nne ndani ya Qur'ani. Sisi tunazisoma tu lakini hatuna mazingatio wala yaqeen na Qur'ani. Anasema arba ayat fi kitabillah, aya nne ndani ya msahafu, nikizisoma asubuhi nashinda kama mfalme, sijali jioni itakuwaje. Nikizisoma jioni sijali asubuhi itakuwaje. Kauli yake Allah, wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika mgongo huu wa ardhi ila Allah amekwisha kiandikia riziki yake. Kiumbe chochote Allah ameshakiandikia riziki yake. Anasema nilivyofahamu hivyo maisha yangu yalikuwa yana matumaini, hayana husda, hayana chuki, hayana roho mbaya. Nilijua Allah alichoandikia ni kitabani. Kauli ya pili, ma yaftahillahu linasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursalahu min ba'di. Ile kheri, neema, riziki ambao Allah kawafungulia waja wake, hakuna anayeweza akaifunga, hakuna. Yani ile neema ambayo Allah kasema inakwenda kwa fulani mja wangu, hakuna anayeweza kuifunga. Na ile ambayo Allah kaifunga, hakuna anayeweza akaifungua. Nilivyofahamu hivyo nafsi yangu ilikuwa ina utulivu. Wewe Muislamu unayajua haya? Unayajua haya? Kauli ya tatu, wa iyamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Ikiwa Allah anakugusisha madhara, mitihani, misukosuko, wa kuiondosha ni Allah. Wa kuiondosha ni Allah. Na kauli ya nne, innamal usri yusra. Kila penye tabu, dhiki, matatizo, misukosuko, unaiona dunia imekuelemea nzito, jua kwamba hapo penye matatizo yako ndio wepesi Allah anautoa hapo. Ni kiapo cha Allah, innamal usri yusra fa innamal usri yusra. Wewe Muislamu unayajua haya? Ishi kutafuta chako cha halali, kisha mwachie Allah. Mwachie Allah, mtegemee Allah, kama anavyosema Imam Shafi'i rahimahullah, tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi wa ayqantu anna Allah la shakka raziqi wa ma yakun li falaysa yafutuni wa law kana fi qa'il bihari awamiqi sayati bihi Allah bi fadli wa law lam yakun min lisanin binatiqi سياتي به الله بفضلي ففي اي شيء تذهب نفس حسره وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. امام الشافعي محمد ابن ادريس ابو عبد الله انا تمك من نهايا نا وهو مسلم ينجenga yaqini ya kujua kwamba riziki yako iko kwa Allah.
hata watu wote wa ulimwengu wakikusanyika wakunufaisha wewe, hawaona uwezo kunufaisha ila lile Allah alokuwa ameliandika kwako. Na hata kama watakutana wa ulimwengu mzima wakudhuru wewe, hawatokudhuru ila kwa lile ambalo Allah alokuwa amepanga udhulike nalo. Imam Shafi'i anasema tawakkaltu ala Allah fi rizqi al-khalaiq, nimemtegemea Mola wangu, nimemtegemea Mola wangu katika riziki yangu, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wangu. Wewe Muislamu unajua bahati iliyokuwa mbaya kwa Waislamu leo, tumeekeana vinyongo kwa sababu fulani anacho mimi sina. Sababu utazikuta za Waislamu kugombana ni husda ya kidunia na kiulimwengu. Waislamu wanagombana kwa ajili ya Allah 100%, 99% wanagombana pengine kwa sababu ya kuhusudiana kwa mambo ya kiulimwengu. Tawakkaltu ala Allah fi rizqi khalaiqi, nimemtegemea Mola wangu katika riziki ambayo yeye amenipangia mimi, kwa sababu yeye ndio muumbaji wangu. Wama yakunu min rizqi falaysa yafutun, ile riziki aliyokuwa ameniandikia Mola wangu haiwezi kamwe ikaondoka nisiipate mimi, nitaipata tu maadamu Allah aliyokuwa ameniandikia. Wama yakunu min rizqi falaysa yafutun walau kana fi qa'il bihari awamiqi, hata riziki ile lilokuwa nimeandikiwa na Mola wangu itakuwa chini katika kina cha bahari, maadamu Allah kasema ni ya kwako, hakuna anaweza kuweka mkono. Walau lam yakun minni bilisani binafsi, hata kama mimi si fasaha wa kuzungumza kuitafuta, lakini maadamu Allah kasema utaipata, utaipata. Fa fi ayi shay'in nafsun tadhhabu hasratan, ikiwa hivyo nafsi unakwenda wapi sasa kuhangaika kwenda kwa washirikina ili upate? Waqad qasama ar-rahman rizqi al-khalaiq, wakati Allah ameshapanga riziki kwa waja wake, unahangaikia nini wewe? Kwa unapata taabu? Ona masahaba walivyohama kutoka Makka wakati ule hijra ya mwanzo, wakaelekea Eritrea. Hapo Eritrea maana zamani ile Habashi yote watu walikuwa wanadhani mpaka Ethiopia ile ilikuwa imo ndani ya Habashi yote, lakini masahaba waliteremkia pale Eritrea, sio Addis Ababa kama wanavyodhani watu, ni Eritrea kwenye bahari huko. Na mpaka leo kuna maeneo ambayo tayari yalikuwa yana athari za masahaba ridwanullahi alayhi. Walipofika walifanya da'wa kwa matendo, mtu anauza anambia nimeuza mwenzangu hapo, yeye bado ni bidhaa inafanana, uza kama mimi na yule pale ni kaka kaza. Waliishi hivyo mpaka watu wanaona hivi hawa kweli, mtu hasononeki kwamba kwa nini yeye hajanunua mtu kwake, kanunua kwa mwenzake, na mwenzake asema mimi alhamdulillah nimeshauza na mwachia mwenzangu. Waliishi hivyo, walijua riziki zao ziko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'una billahi alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, ma kataba lana sayakunu lana walau lam nuriduhu, wama laysa lana lam yakun lana hatta law mitna li ajli tilka hiya alqana warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas. Shika maneno hayo, yale alotuandikia Mola wetu kuyapata katika mlango wa riziki zetu yatakuwa ni yetu tu. Yale alosema
mema Allah anampa mja wake yatakuwa yetu tu, na yale ambayo alituandikia Allah yatakuwa yetu hata kama sisi hatuyataki, lakini maadamu Allah amesema ni ya kwako utayapata. Na yale ambayo Allah hakuyaandika kwamba haya si ya kwako, hutoyapata. Hata utakwenda mbio uyapate, hutoyapata hata ukifa ukiyatafuta mambo hayo. Hiyo ndio kanaa, ridhia aliyokuwa amekupa Allah. Utakuwa ni mtajiri katika mgongo wa ardhi. Ndugu yangu katika imani, maneno ya Hasan Basri. Hasan Basri aliulizwa, Hasan Basri, ma siru zuhdika fi dunia, ebu tuambie siri yako ya maisha ya ulimwengu. Mbona una utulivu sana? Mbona una amani sana? Alhamdulillah. Ebu na sisi tupe siri ambayo uko nayo, ambayo ina utulivu huo. Qala alimki bi anna rizqi lan ya'khudhuhu ghayri fatma anna qalbi la, nimejua riziki yangu hakuna mtu yoyote atakayekwenda kuichukua riziki ile, nikatulia nafsi yangu, hakuna anaweza kuipokonya. Hii ndio siri ya utulivu wangu. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi, nimejua matendo yangu hakuna kuyasimamia zaidi yangu mwenyewe. Mimi ndo naisimamia matendo yangu ambayo Allah kaniwajibisha katika mgongo wa ardhi. Nilivyojua hivyo, nikawa nafsi yangu inayafanyia kazi yale ambayo Mola wangu alikuwa ameniambia. Sikusubiri mtu mwingine anifanyie mimi, nikafanya mwenyewe. Anasema wa alimtu anna Allah, nikajua kwamba Allah mutali alai, kwamba Allah ananiona. Fastahyaitu bi an uqabilu ala ma'siyah, nimemuona Mola wangu kila wakati anantazama mimi, nikaogopa nisije nikafanya matendo nikawa na haya, Mola wangu anantazama. Wa alimtu anna al-mauti yantadhiruni fa'adadtu zada liqa rabbi, na nimejua kwamba mauti yananisubiri vile itakavyokuwa. Faman aasha alf au alif la budda min yawmi yasiri al-qabr, wa atakaishi miaka mingapi, ipo siku tu jua litazama, utaondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo anasema nimejua mauti yatanikuta tu, nikaanza kukabiliana na matendo mema yatakayonisaidia kutana na Mola wangu. Wewe Muislamu, unadhani wewe katika fikra zako ulizokuwa nazo unadhani riziki ni nini? Unaweza ukadhani riziki nyumba, mashamba, aseti, wanyama, mifugo na kadhalika, ukaona hiyo ndio riziki. Kalla wallah, sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake. Mtu anayedhani kwamba riziki yake labda pengine ni mtu kumiliki duka kubwa, yadi ya magari, au kumiliki kadha wa kadha, akaona ndio riziki, hapana. Wa inna min ajmal arsak, riziki iliyokuwa nzuri ambayo mtu anatakiwa amshukuru sana Allah, sakinati ruh, ni utulivu wa nafsi yake. Hiyo ni riziki kubwa sana. Ndio maana utawakuta watu anaweza akawa na nyumba, ana magari, anaweza akawa ajua atakula miaka 20 mbele, hajali, lakini mtu yule hana utulivu wa nafsi yake, anapatika, hajui atashike nini aache nini, na mali iko nayo, kakosa utulivu wa nafsi. Pengine ana changamoto za kifamilia baina yake na mke wake, au baina yake na mume wake. Kwa riziki ya kwanza iliyokuwa nzuri, sakinati ruhi, utulivu wa nafsi, ni neema kubwa na riziki iliyokuwa kubwa. Ya pili ambao riziki atakiwa mtu amshukuru sana Allah, nuru la akli, kuwa na akili ambayo ya upambanuzi, akili yenye nuru njema, ili taufiki ya Allah. Hii peke yake ni riziki kubwa.
unatakiwa umshukuru Allah. Ukiangalia unaweza kuona watu wengine kama wenda wazimu tu, lakini wewe una uwezo kupambanua jambo. Mshukuru Allah, sema alhamdulillah wa sihhatil jasad, kuwa na afya iliyokuwa nzuri, si mtu akumeza vidonge, unatembea unafanya kazi zako. Mshukuru Allah, hii neema na ni riziki iliyokuwa kubwa. Wa salamatil fikri, na Allah akakusalimisha na mawazo mabaya. Ni neema hii. Je, unajua hii riziki ambayo Allah akakuruzuku? Wa da'watul um, wa da'watul um, dua ya khair ya mama yako kukuombea wewe mwanangu ufanikiwe dunia yako na akhera yako, ni riziki iliyokuwa kubwa mno ambayo wewe unaipiga teke leo. Mama yako kusema, ewe Allah mbariki kijana wangu, muongoze kijana wangu, mkinge mwanangu, hiyo riziki wewe unaijua. Hiyo ni bora kushinda majumba, kushinda mashamba, kushinda asset zote unaozimiliki wewe katika ulimwengu huu, isipokuwa da'wa ya mama yako ni aula na ni bora kwako wewe. Hiyo ni riziki, unaijua riziki hiyo? Wa atful ab, mapenzi ya baba kwa kijana wake ni riziki iliyo kubwa. Je, riziki hii wewe unayo, unaijua? Yani mapenzi ya mtoto kwa baba, wako pamoja, wanafurahi. Mtoto rafiki yake ni baba yake. Je, unajua hii ni riziki kubwa kushinda maasi haya? Wa wujudu al-akh as-sadiq, na vile vile kupata ndugu aliyekuwa mwema, sio ndugu mwenye kula visogo. Ndugu aliyekuwa mwema anayekutakia mafanikio, sio ndugu aliyejaa husda na wewe. Ndugu wa kweli, ndugu anayemcha Allah, ni riziki kubwa. Wa rafiki sadiq, rafiki mwema. Bahati mbaya tuna marafiki muzawwar, marafiki feki wanaotuzunguka katika maisha yetu. Tamaa yao ni dunia na mali, sio marafiki ambao wana hofu na Allah, wanajua watakufa. Marafiki walojaa kibri, marafiki walojaa husda, marafiki walojaa roho mbaya, marafiki ambaye ukikanyaga kwenye unyayo anatamani uteleze uanguke, ndio walojaa katika gogo hili. Ukiwa ukawa na rafiki uliyekuwa mwema anayekwambia, ndugu yangu mche Allah, muogope Allah, ndugu yangu tufanye heri kwa ajili Allah, twende katika harakati vijijini tuchangishe tukajenge kisima, huu rafiki mkamate, anaweza kuambia hilo fanya sivyo jema, fanya zuri hili, mkamatie kwa magego. Hiyo ni riziki. Wa zauji au zauja, riziki min Allah. Kupata mume mwema au mke mwema, riziki. Wako wangapi leo hata muda wa kufunga kazi hatamani kurudi nyumbani, anajua nikifika kibano changu sio mchezo. Anatoka kazini saa 10 lakini anakwenda nyumbani saa 5:30 usiku. Anajua nikifika ni balaa, sina utulivu. Sasa wewe Muislamu, ili ufanikiwe yote haya, dawa yake ni moja tu, fafiru ila Allah. Elekea, kimbilia kwa Allah. Kwa nini? Allah ndiye mwenye kuruzuku. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati al-matin. Elekea kwa Allah. Allah ndiye mwenye kuruzuku. Allah ndiye mwenye nguvu aliyekuwa madhubuti. Taka msaada kwa Allah, wallahi dunia ila la kupita. Wale wote waliokuwa wanamiliki ya dunia leo kwa mimi wanawaambia tu siku zote hapa, mara nyingi narudia haya maneno, mara nyingi sana kwenye membari. Pita Nyerodi tu hapa, pita Rwagasore, nenda Posta Rodi, nenda Kenyatta Rodi, mitaa inayotuzunguka hapa. Soma juu, majumba imejengwa mwaka 1915 20. Haya majumba yote unaona huko nyuma ya msajili yalijengwa na watu waliokuwa wana nguvu, wana akili, wana maarifa kushinda sisi. Leo wako kwenye mchanga. Wako kwenye mchanga. Membari hii wamepita watangulizi wangu wengi tu. Wako walokuwa hai, Allah wape umri mrefu, nasiha na mwisho mwema. Na wako ambao wametangulia mbele ya haki, leo hawa na sisi, kesho na kesho kutwa hata
hatokuwepo, tutabaki historia, lakini historia yako itakiwa iandikwe kwa wema. Ndio kinachoomba kwa Allah. Hata ukiondoka wanasema alhamdulillah fulani, alhamdulillah amla mrehem. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aizz al-Islam wal muslimin. Allahumma aizz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata baynana wa hadina subul as-salam ونجينا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Fina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.